kwa leo hii tutatoa jezi na mpira mmoja mmoja kwa kila timu kwenye zile timu 16 zinazoshiriki ligi yetu. Sawa jamani Sahihi. Jamani, nasi ndio tuliahidiana hivyo Sahihi. Mage sije kuna mtu akaja akadai kiatu hapa. Bwana mbona ukunipa hichi? Tuliahidiana jezi na mpira mmoja mmoja. Sawa Mimi kwa majina naitwa Joel Msiba, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Iringa. Siku ya leo tulikuwa na ugawaji wa vifaa kutoka kwa mdhamini kuelekea kwa timu shiriki kwenye hatua ya 16 bora. Tunashukuru, tumetoa mheshimiwa ambaye ni mdhamini ametoa vifaa, ametoa jezi na mpira mmoja mmoja kwa kila timu zote 16 zilizofaulu kwenda kwenye 16 bora. Lakini siku ya leo vile vile mheshimiwa ametoa ushauri kwetu kama viongozi wa chama cha mpira ni namna gani twende kwenye hatua za kuifikia timu ya ligi kuu katika mkoa wetu wa Iringa. Vilabu hivi vinatoka wilaya yote ya Iringa, kwa maana ya wale waliofanikiwa kuingia kwenye 16 bora. Tuna timu zinatoka jimbo la Isimani, tuna timu zinatoka jimbo la Iringa mjini, tuna timu zinatoka jimbo la Kalenga, kwa maana ya zile kata 46. Kwa hiyo wale waliofanikiwa kuingia ndio tupo nao hapa. Nao wanaenda kutuwakilisha kwenye 16 bora. Ambao 16 bora yetu itakuwa itaenda kwa mtindo wa knockout. Mwanzoni tulicheza mfumo wa ligi kwa na mzunguko. Sasa tunaenda kwenye 16 bora ambao tutakuwa tuna mtindo wa knockout mpaka tutakapopelekea kuwa kumpata bingwa ambaye tunatarajia pia kwenye ubingwa wetu ataenda kutuwakilisha kwenye ligi ya mkoa. Na imekuwa ni kawaida na ni sehemu pia yako wewe, umekuwa ukivikabidhi zawadi timu ambazo zinaondoka kwenye wilaya yetu zinazoelekea huko kushiriki bingwa wa mkoa. Kwa hiyo tukukaribishe sana mheshimiwa mbunge, lakini pia mdhamini wa ligi yetu pendwa kabisa ndani ya wilaya ya Iringa mjini ambayo inaitwa Ngajilo Super League. Kwa hiyo mimi baada ya kusema hivyo ni tusipoteze muda mwingi sana, lakini pia nisisahau kuendelea kuwaomba wadau tofauti. Mdau wetu huyu mheshimiwa mbunge leo amejitokeza kutuendelea kutufadhili na kutushika mkono. Sisi bado tunaendelea kufungua milango kwa wadau wengine wote waje hapa, sisi tuko pamoja na wao waje tu. Hatuna condition ngumu za kufikiri kwamba sisi hatushikiki, tunashikika. Lakini pia yeye mheshimiwa mbunge pia nafikiri pia leo anaweza akakiri pia wakati mwingine unawekeza sehemu yenye uaminifu, na sisi pia tumekuwa na uaminifu kiasi kidogo ambacho kinaendelea kumfariji yeye kuona ana namna gani ya kuendelea kutufariji. Lakini pia tumekuwa tukimuunga mkono pia kwa maana ya timu zote za wilaya ya Iringa, manispaa zimekuwa zikimuunga mkono na yeye pia ameonekana pia akiendelea kutuunga mkono. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wengine wote, wafanya biashara, serikali ina uwezo kabisa pia kufikiri kwamba ikaja pamoja na sisi, kwa sababu sisi ndoto yetu pia kuona kwamba mpira wa Iringa unasogea na tunakuwa na timu za ligi kuu. Na bila kuficha kabisa mheshimiwa mbunge, hatuwezi kupata timu ya ligi kuu kama hatujaanza kulea huku. Kwa huku ambapo tutafikiri kulea ndiko ambako tutaweza kupata timu ya ligi kuu, kwa sababu tutapata wachezaji, tutapata viongozi na watu wengine ambao wanaweza kutupeleka pale ambako tunafikiri kupafika. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, nimkaribishe mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Iringa aseme walau neno, lakini pia yeye ataenda kumkaribisha diwani wa kata ya Gangironga ambaye pia ni mdau wetu, na mheshimiwa diwani ataenda kutukaribishia mheshimiwa mbunge ambaye ndo mdhamini wetu aweze kusema neno, lakini pia akabidhi vifaa kwa ajili ya ligi yetu. Vijana safi. Mheshimiwa mbunge, kwanza nichukue nafasi kwanza kukushukuru na kukupongeza kwa sababu umekuwa ni mdau wa michezo na unajua kabisa dhamira ya serikali katika kuinua vipaji vya watu mbalimbali, wachezaji mbalimbali, kwa sababu tunajua kwamba michezo ni fursa, michezo ni ajira. Mheshimiwa mbunge, mimi nikushukuru kwa namna ambavyo umekuwa kwanza ukishirikiana na halmashauri ya manispaa yetu vizuri, ukituunganisha vijana mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, lakini pamoja na hayo umekuwa ni mdau mkubwa. Kwa mfano kama michezo hii
wewe mwenyewe ndio umekuwa mdhamini, wewe mwenyewe umekuwa ndio mwendeshaji. Kwa hiyo tunaona kwa kiwango kikubwa sana umekuwa ukibeba sana michezo, hasa mchezo wa mpira wa miguu katika manispaa yetu. Sisi katika manispaa yetu tuna mipango mbalimbali ya kuhakikisha tunaungana na mheshimiwa mbunge kuhakikisha tunaendelea kuboresha viwanja vyetu vya michezo. Kama ambavyo unajua, hivi karibuni kulikuwa kuna mashindano ya UMITASHUMTA pamoja na UMISETA. Yale kwa kiwango kikubwa sana mtaona yalifanyika kwenye kata ya Gangilonga kutokana na uwepo wa viwanja vingi katika eneo moja. Na fursa kubwa ambayo tunaipata ni kwamba kuna bajeti ambayo huwa inatengwa sasa kwa ajili ya marekebisho ya vile viwanja karibia kila mwaka. Na michezo hii imefanyika kwa maana miaka miwili tayari mpaka sasa, lakini na mwakani tena yatakuja kufanyika pale pale kwenye kata yetu ya Gangilonga. Kwa hiyo fursa pekee ambayo sisi kama wakazi wa manispaa ya Iringa tunaipata ni kuhakikisha tunarekebishiwa vile viwanja. Kila siku bajeti huwa inaandaliwa. Utaona pale eneo la chuo cha afya pembeni pale, miaka ya nyuma palikuwa hapachezewi kabisa, lakini wenzetu walipokuja wametuletea na bajeti kidogo, tumeweza kurekebisha vile viwanja, vinatumika na vinatumika bila hata masharti yoyote, kwamba una timu yako, unaweza kupanga muda wako, iwe asubuhi, jioni, unaweza ukaingia pale kucheza bila kuomba kibali sehemu yoyote, sasa pale kwenye maeneo ya Sabasaba kwenye viwanja vya chuo cha afya. Lakini sambamba na hilo, katika kama halmashauri tumetenga bajeti ya kwenda kurekebisha kiwanja cha mpira hicho cha Mlandege, kwa sababu hicho ni kiwanja ambacho kiko chini ya manispaa ya Iringa. Tumetenga pale milioni 30 kwa ajili ya kuhakikisha kwanza tunajengea uzio, lakini vile vile tunatengeneza na sehemu kwa ajili ya vyoo, kwa ajili ya watu kupata huduma ya vyoo. Lakini tunaomba na wadau wengine wa michezo waweze kutuunga mkono, kwa sababu tunajua kabisa bajeti hii tuliyotenga kwa mwaka huu inawezekana isifanikishe mambo yote, lakini kwa kiwango kikubwa inaweza ikaboresha angalau uwanja kwa upande huu wa Mlandege vikaendelea kuwa kinatumika vizuri. Na tunajua kabisa mashindano haya ya Ngajilo Cup mara nyingi sana yanatumika kwenye yanatumika vile viwanja vya Mlandege hapo. Kwa hiyo kama halmashauri tumeona hilo na tumeona tumuunge mkono mheshimiwa mbunge ili kuhakikisha anaendelea kuboresha viwanja vya michezo vilivyopo ndani ya manispaa yake ambayo yeye ni mbunge wa jimbo la Iringa mjini. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongezeni sasa nyinyi ambao mmefika kwenye 16 bora. Hapa kwenye 16 bora ndio sasa na sisi tunaanza kukua jirani. Na nimesikia hapa kuna timu yangu ya Gangilonga ipo hapa. Mimi niseme tu tutakuwa pamoja, iwe mna shida ya maji nini, tutafutane watu wa Gangilonga, si ndio? Tutakuwa tunashirikiana pamoja, na mimi niseme ndawaunga mkono kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha timu hii sasa inachukua hili kombe kwa safari hii. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme kwa niaba ya wana Gangilonga, kwa timu ambayo imefuzu 16 bora, tutaendelea kushirikiana sana. Lakini mwisho kabisa ni washukuru viongozi wa soka wilaya ya Iringa mjini kwa namna ambavyo mmekuwa mkishirikiana na mheshimiwa mbunge kuhakikisha mnaendelea kuibua vipaji, mnaendelea kusimamia soka katika manispaa yetu, na tunajua kabisa kwamba bado tunaombwe, hatuna ligi yoyote, hatuna timu yoyote inayowakilisha inayocheza kwenye ligi kuu. Lakini naona hiyo ni maono ya mheshimiwa mbunge, bado anaendelea kuumiza kichwa kuhakikisha tunapata timu hata moja ambayo itakuwa inashiriki ligi kuu ya Tanzania bara huku. Mheshimiwa mbunge ambaye pia ni mfadhili wa ligi yetu ya Ngajilo Super League ambayo inashirikisha timu zote kutoka wilaya ya Iringa, viongozi wa kamati ya ligi, kamati tendaji, katibu wa chama cha mpira, viongozi wa timu, ndugu zangu wanahabari, habari za mchana. Awali ya yote kwanza nishukuru mheshimiwa mbunge, kabla sijasahau nianzie hapo kwamba mheshimiwa mbunge, nyinyi ni mashahidi, amekuwa na chama cha mpira siku zote toka tumekuwa madarakani, misimu nenda rudi, takriban misimu 5 na zaidi amekuwa akifadhili hii ligi wakati bado yuko manispaa, na sasa hivi inashirikisha Iringa, inaitwa Iringa, ligi ya Iringa, si ndio? Iringa majimbo 3.
Kabla alikuwa anashiriki jimbo moja la Iringa mjini, lakini kipekee mimi nimpongeze kwa sababu hajatubagua, hajasema kwa sababu eneo lenu la kiutawala limeongezeka basi mimi naona kama nashindwa. Amefanya kama ambavyo amekuwa akifanya miaka yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, mimi ni kushukuru, sisi kama kamati tendaji tukushukuru sana. Lakini hapa sisi kama chama cha mpira lazima mkubaliane na sisi kwamba sisi hatupo kwa ajili ya kufanya siasa. Sisi tunafanya mpira, lakini wanaotusaidia kufanya huo mpira ni binadamu. Moja ya hao binadamu ndio kama mnavyomuona Mheshimiwa Ngajilo, amekuwa na sisi muda wote. Kwa hiyo tunaomba tueleweke hivyo. Kwa hiyo hizi jezi zetu tunaona zimeandikwa hivi. Mkutano wa mwisho niliongea hapa kwa wale ndugu zetu wanaotoka jimbo la Isimani na Kalenga. Tukasema jezi hizi ndio zitakazovaliwa na zitakuwa zimeandikwa hivi, kwa sababu mpaka dakika hii huyu ndiye aliyetushika mkono kama mfadhili. Kwa hiyo hatuna namna yoyote ingine ya kufanya zaidi ya kufanya kwamba huyu ndiye aliyetudhamini na ijulikane kwamba ndiye aliyetudhamini. Kwa hiyo tutavaa hizi jezi na ni sharti kwa sasa hivi. Raundi iliyopita mlikuwa mnavaa jezi, kwa tunakuta jezi za huyu yule mabonanza tofauti tofauti. Lakini sasa hivi ndugu zangu viongozi, lazima mhakikishe timu zenu zitavaa jezi iliyoandikwa jina la mdhamini. Jambo lingine, Mheshimiwa Mbunge na mfadhili wetu wa ligi, ni kupongeze kwa kuendelea kutia chachu kusukuma masuala ya michezo. Toka umechaguliwa umekuwa ukitimiza ilani ya eneo lako la kazi, ukifanya shughuli zako kama mbunge, lakini bado hukutusahau sehemu ya michezo. Maeneo tofauti tofauti tumesikia ukiwa una push kwa ajili ya michezo, hasa ndani ya mkoa wetu wa Iringa. Hujabagua, hujasema kwamba labda hiki ni kitu gani, lakini umekuwa ukitusemea, na unaposema wewe kuhusu mpira maana yake unatusemea sisi watu wa mpira au tunaosimamia sera za michezo. Kwa hiyo kwa hilo vile vile tukupongeze sana. Niwapongeze timu 16 ambazo zimefaulu kwenda hii raundi inayoanza leo. Hii raundi inaanza leo Mheshimiwa, katika uwanja wa Mlandege kutakuwa na mechi ya ligi leo. Kwa hiyo kama utapata wasaa unaweza ukafika. Lakini kuomba Mheshimiwa, umefanya vikubwa, bado kuomba hatuwezi tukachoka sisi kama viongozi. Na tunapoomba hatuombi kwa ajili yetu sisi kama chama cha mpira au kama kamati tendaji. Tunaomba kwa ajili ya hizi timu. Hizi timu huku ndio kwenye bezi ya mpira. Timu zote zilizoko juu maana yake zimeanzia huku chini. Huwezi ukaenda ligi kuu kama hujatoka hapa. Hapa ndio kwenye bezi ya football. Sasa tunaendelea kuwaombea. Kama itakupendeza Mheshimiwa, nichomekee kidogo pamoja na yote tunayoyafanya. Kwa yule atakayebahatika kuwa bingwa wetu, basi tutaomba umshike mkono zaidi anapokwenda katika ngazi ya ligi daraja la 3 huko mkoani. Tutaomba utusaidie. Mimi natoa ombi kama mwenyekiti na kama mtu ambaye ninaelewa unaitikia wito kwa haraka. Kwa hiyo tutakuomba uisaidie timu yote itakayotoka hapa, pamoja na kuwapendezesha na nini, basi utusaidie twende nao mkoani ili wakawe mabingwa kule. Wakitoka pale basi na penye taenda kuangalia. Huko ndiko tutakapopata timu ambayo tunalilia kila siku. Tunahitaji timu ya daraja la kwanza, la pili, tunahitaji ligi kuu. Safari ya ligi kuu haiwezi ikaanza na chama cha mpira peke yake. Sisi tutafanya hivi, tutacheza ligi, tutaanzisha ligi, itaisha, sisi tumemaliza jukumu. Kwa hiyo nyinyi kama viongozi ni waasi, kuanzia sasa hivi mwanze kujipanga, na kama mna malengo yenu kama timu, kama viongozi wa timu, timizeni malengo yenu kwa kujiandaa. Kwa hiyo jiandaeni kwa ajili ya kwenda mbali zaidi ya hapa. Baada ya kusema haya, sasa tupoteze muda sana kwa sababu tuna mechi, basi nimkaribishe Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini ambaye ndiye mfadhili wa ligi yetu ya Ngajilo Super League. Mheshimiwa, karibu sana kwa ajili ya kusema neno, kusema na Iringa yetu tutaijenga kwa pamoja. Michezo ajira, michezo ajira, michezo ajira. Mmeng'ang'ania ajira tu, hakuna furaha. Afya hamtaki afya kabisa. Je, mmeng'ang'ania afya? Hamtaki afya, mtazitoa wapi? Hospitali. Haya, ndugu zangu wana michezo, wana Iringa, kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye msimu wa ligi ya
ya wilaya ya Iringa. Hii shughuli tumeianza muda mrefu lakini mimi huwa nahesabia toka 2010 kwa sababu ndio nilianzisha mashindano yale ya Ngajilo Super Cup. Alafu baadaye tukayabadilisha kuwa Ngajilo Ligi, yakaja kuwa kwenye ligi. Yameendelea mpaka leo. Toka 2010 mpaka leo ni miaka mingapi? 15, sio? Kwa hiyo miaka 15 kama ni mtoto tayari 16 kashakuwa kama ni mtu kashakuwa mtu mzima, sio? Sasa ndugu zangu, mimi nimefurahi kwamba tumekutana tena na leo tutatoa vifaa, na kitu ambacho nakifanya mimi kama Ngajilo ni kuchangia tu, lakini sehemu kubwa ya uendeshaji wa michezo hii mnafanya nyie na chama cha soka mnafanya nyie. Sisi tunatoa kidogo tu, kwa sababu sisi hatuwapi hatuwawezeshi timu moja moja mwende mkazilee timu zenu na kuzitunza timu zenu, lakini tunawezesha kwa ujumla vifaa na zawadi katika hali ya kuwahamasisha tu tushiriki kwenye michezo. Na ndio maana kiongozi mmoja amesimama hapa amesema wadau wa michezo Iringa wajitahidi kujitokeza basi ili waweze kutuunga mkono kwenye michezo. Hivi Ngajilo nikijitoa leo mnarudi tena kule kwa zamani, kwa sababu zamani hawa walikuwa wanatafuta mtu wa kuwasaidia kwenye ligi yao. Mimi wakati naendesha ile Ngajilo Super Cup nilishakataa, walinifuata karibia miaka 2. Nilikuwa nakataa, namwambia yani niingie kwenye ligi tuibadilishe Ngajilo Super Cup kwenda kuwa ligi. Mara 2 nimewakatalia, ila mara ya 3 ilibidi nikubali kwa sababu wenyewe waliniambia haina shida, wakanipa matumaini hayo. Sasa wajitokeze na wadau wengine, isije kaonekana kwamba Ngajilo kakumbatia hii ligi ya kwake. Wajitokeze na wengine ili waweze kuchangia. Ukichangia hiki kile ndio tunaendesha michezo yetu ya Iringa. Mimi niseme tu kwamba nina furaha kwamba chama cha soka wilaya wanaendesha vizuri michezo hii. Sijasikia malalamiko. Pale penye changamoto tunashirikiana na mali kwingine tunavumiliana kwa sababu hatuwezi kuwa very perfect hatuwezi kuwa perfect muda wote. Kwa hiyo pale kwenye changamoto tunavumiliana, na kwa hiyo mwaka huu pia ninawahamasisha timu, fanyeni vizuri. Nimeambiwa kuna timu zingine zinatoka Iringa vijijini. Iringa DC timu ngapi? Timu 4, sio? Timu 4. Manispaa zinatoka timu 12, si ndio? Iringa DC zinazotoka Isimani ni ngapi? Nani wanatoka Isimani? Ilambilole. Ongeleni sana bwana. Ongeleni sana, mmefanya vizuri, mmemwakilisha vizuri Emmanuela Mtatifikolo, mbunge wenu. Ongeleni sana. Na Kalenga zinatoka ngapi? Hapo Kidamali. Kidamali na Nzi na TRH inatoka wapi? Tosamaganga. Ongeleni pia kwa kumwakilisha vizuri kabisa mbunge wenu Jackson Kiswaga. Ongeleni sana kwa jambo jema mnalolifanya. Na wale wa sasa wa manispaa mko wapi? Josheni mikono basi wa manispaa. Sasa hii ongera sasa nijipe mwenyewe au nyie ndio? Maana mimi nimewapongeza wabunge wenzangu, sasa mimi nijipe mwenyewe au sio? Mpigieni makofi basi. Nawashukuru sana. Tuko pamoja, tutaendeleza hii michezo. Mimi ninapenda michezo, ninaamini michezo ni sehemu ya maisha ya Watanzania na Wanairinga. Na Dr. Samia ndio kazi aliyotuagiza tuifanye, na kila mara kwenye hotuba zake ametusisitiza tuifanye. Kwa hiyo ninawaomba tufanye hili, kwa sababu pia sisi tuko kwenye kazi ya kutekeleza ilani. Hatufanyi hili pia kwa sababu yetu tu, kwa mapenzi yetu tu, lakini pia tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia mwaka huu kuna zawadi tunasahau kusema zawadi ya ng'ombe, si ndio? Ng'ombe mkubwa awe, asiwe ng'ombe mdogo, aje ng'ombe amenona. Ng'ombe amenona, lakini ziwepo na zawadi zingine zitakazotolewa siku hiyo. Baada ya kusema hayo,
Mimi nilikuwa na ujumbe wa kutoa leo kwa wanamichezo wote mkiwemo nyie, lakini na wanamichezo wote wa mkoa wa Iringa na Watanzania kwa ujumla. Mimi nafikiri swala la kuwa na timu ya ligi kuu Iringa sasa umefika wakati. Sasa umefika wakati, tumeshajadili sana kwenye vikao, kulikuwa na vikao vya majadiliano hapa na pale mmesikia. Sasa umefika wakati majadiliano yetu yageuke kuwa vitendo, tuanze kutekeleza. Tunachelewa, tunaongea mno, au sio jamani? Tumeongea sana. Niwaase viongozi wa chama cha soka mkoa wa Iringa, viongozi wa vyama vya soka vya kila wilaya, Mfindi, Kilolo na Iringa, wilaya ya Iringa, wote hawa. Sasa umefika muda tufanye kwa vitendo. Tumeshaongea sana, tumejadili sana, na wanairinga wanatamani kuona timu. Hilo ni jambo la muhimu sana. Nawaomba sana sasa tumalize majadiliano, twende kwenye vitendo. Muda unakimbia, unatutupa mkono, na tunahitaji timu ya ligi kuu ya mkoa wa Iringa. Tunahitaji timu ya ligi kuu ya mkoa wa Iringa. Muda unafanya nini? Unatutupa mkono, muda unakimbia, tunajadili mno. Sasa tunajadili, tunatekeleza. Yale tuliyoyajadili tutekeleze. Tumeongea mno, sasa tutekeleze. Lakini la pili, niwaombe sasa wananchi wa mkoa wa Iringa wote, kina baba, kina mama, vijana, wazee hadi watoto, wote wajue jukumu la kuanzisha timu ya ligi kuu Iringa ni jukumu la wote, wananchi wote, kwa sababu timu hii ya ligi kuu ikiwepo inakuwa mali yetu wote, mkoa wote. Sio mali ya Iringa mjini, sio mali ya Mufindi peke yao, sio mali ya Kilolo peke yao, sio mali ya Isimani peke yao, sio mali ya Kalenga peke yao. Itakuwa timu ya nani? Ya mkoa wa Iringa. Kwa hiyo basi kila mwana Iringa ajisikie kwamba tuna haja sasa, tuna haja na hoja ya kuwa na timu ya ligi kuu ya mkoa wa Iringa, na ni lazima tushiriki. Kila mtu ashiriki kwa nguvu zake, kila mtu ashiriki. Uwe mkulima, shiriki. Uwe mfanyabiashara, shiriki. Mjasiriamali, shiriki. Mfanyakazi, mtumishi wa umma, shiriki. Uko kwenye misitu Mufindi, shiriki. Kilolo kule wakulima, shiriki. Isimani, Kalenga, wote Iringa mjini tushiriki kuhakikisha tunaanzisha timu ya ligi kuu ya Iringa. Lakini pia tuna wenzetu nje ya Iringa. Kuna wazawa wa Iringa wako nje ya Iringa. Dar es Salaam, nadhani inaongoza Dar es Salaam, wana Iringa wengi wako Dar es Salaam. Dodoma, Mbeya, Ruvuma, Njombe, mikoa mbalimbali, Morogoro, wana Iringa wamejaa kila mahali. Kwa hiyo lazima sasa umefika wakati wote sisi tushirikiane. Tunaoishi Iringa na wenzetu ambao wana vinasaba na Iringa. Lakini na wale wenye mapenzi na Iringa, sio lazima uwe mwana Iringa. Unaweza kuwa na mapenzi tu na Iringa, ungetamani kuona timu ya ligi kuu inatokea Iringa. Sasa umefika wakati wa kushirikiana wote. Kwa hiyo lazima wote tushirikiane. Nilikuwa nasema hilo ili kuua ile concept ya watu kufikiri timu ya ligi kuu itakuwa mali ya wilaya fulani. Kwa sababu ilivyokuwa Lipuli hapa ilikuwa ni timu ya mkoa. Lipuli huko ilikotoka ilikuwa ni mkoa mzima. Mimi nakumbuka Mafinga, Kilolo, Isimani, Kalenga, watu walikuwa wanaleta mahindi, wanaleta mboga, wanaleta dini kwa ajili ya timu, kwa sababu ilikuwa ni timu yao. Na ile timu inatengeneza image ya mkoa, sura ya mkoa. Yaani popote pale Tanzania ukienda, ukisema natoka Iringa, wanakuambia jamaa anatoka kwa Wanapaluhengo. Ilikuwa ndio hiyo lugha inatumika. Sasa hatuna timu, maana yake brandi ya michezo hatupo. Tumetoka kwenye brandi ya michezo kama mkoa. Mkoa wetu kwenye sura ya michezo hatumo. Kwa hiyo lazima sasa tuwemo. Lazima tuwe na timu ya ligi kuu itakayotutangazia mkoa wetu, itakayo brandi mkoa wetu. Na mimi juzi nilisema timu tutakayoanzisha sio lazima iitwe Lipuli. Sawa jamani? Sio lazima. Inaweza ikaitwa Iringa Stars. Vyovyote vile mnavyotaka. Vyovyote mnavyotaka tunaweza tukaiita, lakini sisi tunachotaka ni timu ya nini? Ligi kuu. Hiyo ndio hoja ya msingi. Kwa hiyo jambo la pili ninawaelezeni. La tatu, ili tuweze kufikia hatima ya kuwa na hiyo timu ya ligi kuu,
lazima mjue kwamba kuna gharama ya kuendesha timu. Kuendesha timu ni fedha, kuna gharama. Wachezaji wanahitaji mishahara, wachezaji wanahitaji kula, madawa, kuna technical bench pale lina mahitaji yake, vifaa na nini kadhalika. Timu inahitaji kusafiri, tunahitaji usafiri, si ndio? Tunahitaji usafiri. Timu inahitaji kulala, ikienda sehemu mbalimbali mikoani, italala kwenye lodges au tutawalaza polini? Haiwezekani, si ndio? Lazima walale. Miaka ile timu ya Lipuli ilivyokuwepo, hivi vitu ninavyovitaja Wanairinga walishirikiana kuvifanya kwa pamoja. Wazee wetu sisi walishiriki. Mimi mzee wangu alikuwa anatoa nyumba ya kulala, wanalala. Nimewashuhudia mimi Lipuli, nimeshuhudia watu wakibeba magunia ya mahindi kupeleka pale kwa ajili ya chakula, nimeshuhudia watu wakitoa kila aina ya support. Yule Asas, Salimu Asas ametoa ufadhili mkubwa sana kwa timu ya Lipuli kwenye kipindi chake cha timu ile ikiwa hai. Amewasaidia sana na ametusaidia sana ile timu kuhakikisha inakuwa. Kwa hiyo wako watu wanapenda michezo. Sasa umefika wakati tuwaunganishe, tuwarudishe, tuweze kuhakikisha kwamba timu inaenda mbele. Sasa timu nimesema inahitaji fedha. Kwa hiyo niwaombe chama cha soka sasa, kaeni sasa, tengenezeni programu ya fedha. Tunapata wapi fedha za kuanza kuendeshea michezo? Kununua timu ni rahisi tu, hiyo ya kununua haina shida. Wako watu ukiwafuata tu, ukiwaambia watu wataka kununua timu, watanunua hata asubuhi kabisa. Waambie tu watanunua. Issue ni kuendesha timu. Unaendeshaje ukishainunua? Umeelewa? Kwa hiyo lazima tuwe na program na kanuni nzuri za uendeshaji wa timu, utafutaji wa fedha. Fedha itapatikana wapi ya kuendeshea timu? Kwa maoni yangu, na ningeomba chama cha soka waanze kufikiria, tuanze sasa kuwashirikisha Wanairinga, mwananchi mmoja mmoja. Nimesema tunachelewa kwa sababu tunaanza kumfikiria labda mtu mmoja au wawili wajitokeze kama Ngajilo kwamba watusaidie ianze timu. Msifikirie hivyo. Hayo ni mawazo mfu, the enslaved mind. Hiyo ni enslaved mind. Mnakuwa mmeweka mawazo yenu chini ya utumwa. Fikiria kuwashirikisha wananchi hao wenye timu yao. Tuwashirikishe hao wananchi wenye timu yao, wote wachangie mmoja mmoja. Lakini kwenye kuchangia nilikuwa na shauri sasa twende kwenye mifumo ya kisasa ya kielektroniki. Tuwasajili watu wanachama. Kama tumeamua kuwa na klabu, basi tuanzishe klabu haraka, tuanze kusajili wachezaji, kusajili wachangiaji wananchi kwenye daftari maalumu, waingizwe kwenye mifumo, na mfumo ule uonyeshe kwamba mtu anachangieje. Hata nikisema watu wachangie 1,000, timu ile itaendeshwa. Ili mradi mna daftari lenu, mna idadi ya watu. Kila mwezi mkisema kila mtu atoe 1,000, wewe utashindwa kuchangia timu yako shilingi 1,000 kila mwezi? Si 1,000 tu, unashika simu unaingiza hela, inasoma kule Jackson ameshaingiza hela. Mkiingiza watu, chukulia tukiingiza watu 1000 mkoa mzima, watu 10,000, tukaingiza 1,000, ni shilingi ngapi? Si milioni 10? Hatujasonga, hatujaenda mbele hapo. Tulikuwa tumeenda mbele. Sasa fikiria, kuna watu wataingiza zaidi ya 1,000, mwingine ataingiza laki, mwingine milioni, mwingine kutokana na uwezo wake. Juzi nimemsikia mdau yule mwenyekiti wa zamani yule akasema ana milioni 10. Sasa tunachelewa, watu wameanza hadi kutaja hela, wanataka kutoa hela. Tunachelewa. Chama cha soka changamkeni, mkoa wa Iringa changamkeni, chukueni, tengenezeni mfumo, mwambieni yule aliyeahidi na wengine anzeni kuingiza hela, ile milioni 10 ingie ianze. Tukianza hivyo sisi wote tutajikuta tunachangia. Ngajilo anachangia milioni 10, 5, 2 ngapi, yule anachangia, yule anachangia, tutajikuta tuna hela na tunaweka target kabisa. Tunasema labda mwaka huu kabla tusikimbilie kuanzisha timu. Naomba nielewe, kuanzisha timu inaweza ikatuchukua mwaka. Tuanzishe mfumo, tutengeneze mfumo kwanza wa fedha, tuwe na fedha yenyewe iko benki pale. Tunajua tuna milioni 500 au 300 iko pale benki, sawa? Ndio turudi tuanze kufikiria technical bench, tuanze kufikiria kuunda timu ili timu ianze. Mkianza kujadili habari ya technical bench kabla mjawa na hela, mnawapa shida wale timu, uongozi wa timu utakao unaendesha timu. Wanaanza kufikiria wanaanza kufikiria timu hii leo itakula wapi, watalala vipi vijana, kwa sababu mmekimbilia kuanzisha nini timu kabla ya kutafuta nini fedha. Kwa ushauri wangu sasa, ushauri wangu naotaka kupeleka message kwa wadau wa michezo mkoa wa Iringa pamoja na
viongozi wa soka tuanzishe mfuko, tengeneza mfuko mzuri, watu waanze kuchangia. Sisi tutakuwa wa kwanza, tuchangie wote wachangie. Lipuli jamani, ilikuwa inachangiwa na mama ntilie, mama lishe, hawa wanachangia huku mtaani 500 wakati ule. Mimi mwenyewe nishabeba bakuli hivi, tunaenda kuchangisha hela pale sokoni, pale soko kuu tunachangisha, mtu anaweka 500, 1000, mwenye 200 anaweka, tunapata hela, tunasafirisha timu na mambo yalikuwa yanaenda. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo lazima tuanze, hatuwezi kuanza kusubiri. Huu ndio wakati, tusisubiri tena, tutengeneze mfumo mzuri. Na hapo nikazie kwenye fedha, lazima tutengeneze kikosi kazi, kamati ya fedha, hata watu 5 hivi, watu wanaoaminika na Wanairinga, wanaweza kusimamia fedha zetu. Sura, tukikutazama sura yako tunasema tukichangia hela yetu iko salama. Mmenielewa? Message sent delivered. Mtuteulie technical team, kamati itakayoanza kukusanya fedha. Mwanze sasa, mwezi huu wa 8 mnachelewa, anzeni huu mwezi wa 8 huu, anzeni kukusanya hela. Mwezi wa 8 mwakani tutakuwa na hela nyingi sana mkianza huo utaratibu. Kwa mfano tukisema mwezi wa 8 mwakati tunataka milioni 500, Wanairinga hiyo hela kwao ni ndogo, watatoa. Mwenye 1000 atatoa, mwenye 10,000 atatoa. Kila mwezi mtu atakuwa anaingiza ile nani. Tukiweka mfumo mzuri, message, watu watakuwa wanatumiwa message kwamba bwana, hujachangia mwezi huu hujachangia, tunaomba uchangie. Kwa hiyo mtu atakuwa anakumbuka anachangia. Ile isiyo chini ya 1000. Mnaweka kabisa shelti. Mnaweka utaratibu mzuri. Tunaweka utaratibu mzuri. Kwa hiyo kama kwenye mifumo mtajipanga, tuweze kupata vijana wazuri ambao watafanya hilo jambo, tufanye hilo jambo. Sisi tupo wadau, tutawasaidia. Mtasema sisi tutakosa eneo la ofisi hivi. Mimi niko tayari kuwapeni ofisi ya kuanzishia timu ya ligi kuu. Naweza nikawaambia pale kwenye jengo lile, ingieni, kuna milango pale 2 tunaiweka kwa ajili ya timu ya ligi kuu tu. Tunaandika kabisa ofisi ya timu ya ligi kuu. Au tutaita Iringa Stars, sijui tutaweka pale kibao, ili shughuli zote zifanyike pale. Wanairinga wanaotaka kuchangia, wengine hawataki kuingia kwenye mifumo, waje ofisini, pale wataingizwa kwenye mfumo, watajiona. Mmenielewa? Tunachelewa, tuanze sasa kwa spidi kidogo. Tuanze kidogo kwa spidi. Mwisho niwaombe sana Wanairinga, nirudie tena, timu ya ligi kuu ni lazima tuipiganie iwepo Iringa. Tutanunua timu ya daraja la chini, lakini tutaipigania iende timu ya ligi kuu. Tutapambana iende timu ya ligi kuu, tufanikiwe. Wahispania wametumia miaka mingapi kushika ile kombe la dunia? Wametumia miaka mingapi? 16. Leo ndio wamekuja tena mara nyingine wameshika kombe la dunia, au sio? Kwa hiyo lazima tuanze. Na wao waliposhindwa miaka hiyo yote 16 walikuwa wanapigana kila siku, wanajaribu, wanashindwa, wanajaribu, wanashindwa. Sasa na sisi tuanze. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huo niliotoa. Program hiyo tuianze, tuanze mara moja. Viongozi waanze haya mambo ya technical bench, technical team, technical bench, lile bench la ufundi tutaliunda tu. Lakini sasa tuanze na kamati itakayotafuta fedha, ili tuanze kuwa na fedha, ili baada ya mwaka mmoja ujao tuanze kuunda timu. Wachezaji wapo, si ndio wao hapa, si ndio nyinyi? Ndio nyinyi. Tunakata hapa kata zote 107 za mkoa wa Iringa. Tutashindwa kupata wachezaji 30 ngapi wanatakiwa? Wapo wengi sana. 35 sijui. Wakusajili, si ndio? Wako wengi na wamecheza wote hawa, Vunja Bay Cup, Ngajilo Cup, wote wamecheza. Na wapo na wako qualified. Kwa nini tusiwatumie? Mbona kina Mzize wametokea humu? Kwani Mzize juzi hajasema? Alitakuwa aseme kwamba alicheza Ngajilo Cup. Na wachezaji wengine wapo. Kwani tutashindwa kutoa wachezaji wazuri? Tutashindwa? Tunaweza. Mambo ya timu, mimi nimewaambia kuunda timu hayana shida, kwa sababu wachezaji tunao tayari. Sisi shida yetu kubwa ni nini? Faranga. Tutafute hela. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Asante.
Mheshimiwa ametoa ushauri kwetu kama viongozi wa chama cha mpira ni namna gani twende kwenye hatua za kuifikia timu ya ligi kuu katika mkoa wetu wa Iringa. Na sasa sisi kama viongozi jukumu letu kubwa ni kuhakikisha ligi inachezwa, tunasimamia sera, taratibu na kanuni za mpira wa miguu. Masuala ya namna gani tutapata timu tutazipata kutokana na hizi timu ambazo zinacheza ligi yetu, ambazo sisi tutakuwa kazi yetu ni kushauri kama ambavyo anasema mheshimiwa kwamba namna gani pesa ipatikane, basi tutakwenda kuyatumia hayo mawazo yake aliyoyatuambia sisi kama viongozi kwenda kushauri wale wamiliki wa timu husika ambao watakuwa tayari wanafanikiwa kutoka hatua moja kwenda nyingine ili waweze kumanage namna gani ya kuendesha timu zao. Kwa hiyo sisi jukumu letu kubwa itabaki kuwa kuwashauri na kusimamia kanuni na taratibu za mpira, lakini hatuwezi tukakwepa jukumu hilo kwamba sisi kama viongozi wa chama cha mpira hatutashiriki kwa namna yoyote na zile timu ambazo zitakuwa zinataka kwenda kwenye ligi kuu au tukipata timu ya ligi kuu. Kama nilivyosema, sisi tutashauri, tutasimamia kanuni, tutawapa utaratibu mzuri wa kupata hizo fedha, na tuko tayari kuambatana na wamiliki wa timu husika au na timu yote itakayopatikana. Tuko tayari kutembea nao kwenda kwa wadau, kwenda kuwaaminisha namna gani sisi tunatakiwa tupate timu kama mkoa wa Iringa.